kumtia mmolia, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, angalia, huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Sikiliza. Mungu ndiye anamfuata mtu anayeitwa Ibrahimu. Sikiliza, kuna sadaka wewe unaanza kumpa Mungu. Kuna sadaka Mungu anakupa maelekezo kabisa. Hapa Mungu ndio anampa maelekezo mtu wa sadaka. Hiyo sadaka sio Ibrahimu alitaka. Mungu alitaka kwa kazi maalum. Mungu ndo anamwambia Ibrahimu. Akaanza kumwambia Ibrahimu, Ibrahimu akajika mimi hapo. Akasema mtoe, angalia, anamtaja kabisa mwanao wa pekee, Isaka. Ukamtoe kwenye kilima kimoja wapo. Sikiliza. Maana yake vilikuweko vilima vingi. Maana yake kulikuwa kuna maeneo mengi ya kuipeleka. Anasema nitakapokuambia. Kumbe kuna sadaka Mungu ambayo anaweza akakuelekeza wewe, niangalie mimi, akakusikizisha sauti, tumezoea kusema akanisemesha, akakusemesha kama sikio lako liko wazi, atakusemesha kama mwanangu, mimi ni Bwana Mungu wako, toa kitu fulani upeleke mahali fulani. Mtoaji wa sadaka wa design hii uwezi fanana naye hata siku moja, uwezi fanana naye kwa sababu anatoa sadaka kimaelekezo, amesikia. Kipi bora? Kusikia ni bora kuliko sadaka. Wengi wanaiangalia sadaka, wanafikiri Mungu analukia tu sadaka. Mungu anaangalia huyu alisikia. Alisikia nilichotaka atoe, na alisikia ni wapi pa kutoa. Sio kila kilima utoe. Ngoja niwape mfano. Hai kabisa. Mimi natoaga sadaka. Na natoaga zaka. Na natoa. Na napenda nitoa kimaelekezo sana, sio kimapokeo. Nakufundisha wewe unielewe. Natoa zaka. Na kanisani kwetu tuna bahasha ya zaka. Na huwa sitoagi zaka ovyo toka Mungu amenifundisha siku hiyo. Natoa kimaelekezo, napenda kusikia. Kwa sababu zaka sio mali ya mchungaji, zaka sio mali ya mtu. Zaka sio mali ya mtumishi. Zaka sio mali ya kanisa, zaka ni mali ya Bwana. Unisikilize, sikosei. Zaka, watu wengi wanasema zaka ni mali ya watumishi. Sio kweli. Mimi ni mtumishi, lakini lazima nikufundishe ukweli. Zaka sio mali ya mtumishi. Muulize, mwambie mwenzako, hivi umesikia wewe? Asione, muulize mwenzako, hivi umesikia wewe? Zaka ni mali ya Bwana. Mwenye mali ndiye anayetakiwa umsikilize sana. Akikwambia toa kanisani kwenu, wewe toa, toaga. Lakini kuna siku anaweza akaja kwako akakuambia kwamba hizi zaka usipeleke kwenye hicho chombo, kampe mchungaji wako direct. Angalia wapendo wengi kama wanafanyaga. Sasa zaka nikampe mchungaji. Mchungaji mwenye hajaokoka. Anavuta. Mtapataje baraka? Anaweka kwenye bahasha. Zaka inatakiwa tutoe kwenye bahasha. Kumbe siku hiyo Mungu anatamani akubariki. Anakuja kuzungumza na wewe, anakueleza anaitaka zaka, na hiyo zaka uipeleke wapi? Lakini wewe umezoea kutoa kimapokeo. Nakufundisha elimu kubwa sana. Ngoja niwape mfano wa kwangu. Nilikuwa nina zaka nzuri tu. Nikaa nimeiweka pale ndani. Nasubiri kuipeleka. Siku moja tukaa tunaomba na mke wangu. Nikasikia Mungu alifunua sikio langu. Nikasikia. Akaniambia, "Mr. Steven, chukua zaka yangu, sio zaka ya kwako Mwakatwila. Zaka yake Bwana." Akasema ipeleke. Ananitajia kanisa. Lile kanisa kwanza sijawahi ingia. Na wale watu wa lile kanisa, kiukweli siamini kama wanaamini mimi ni mtumishi wa Mungu. Siamini. Si mnajua humu duniani hayo madhehebu yetu haya ni mabomu, yanatuchonganisha sana. Yaani humu ndani kwenye madhehebu usiseme. Yaani ukikaa kizebuzebu, wengine wote hawajaokoka, ila kwenye dhehebu lenu tu ndio wameokoka. Na ndio wanaenda mbinguni. Alafu dhehebu lenyewe amfikie hata watu sita. Huyu Yesu aliwafia tu nyie sita. Huyu Yesu simtaki mimi.
Usifungwe akili. Ukifungwa akili, unaweza kuona tu yani kama dunia yote inachomwa, ila nyinyi tu kwenye fellowship yenu, kwa sababu ya mapokeo yenu na namna ambavyo mnajipanga, mnavoomba, mnavoimba, mnavosali, mnaruka hewani, wengine hawaruki, unasema hawa hawaendi, ila sisi tu. Yani Yesu aliwavia nyinyi tu, yani hata hata ukienda Kenya hawawajui kwamba kuna huduma inaitwa usonemu. Sio Kenya. Yaani ukienda hata Iringa, wauliza watu 10, mnaijua usonemu? Wanasema usonemu. Ndio nini usonemu? Ila sisi wa usonemu ndio tunajiona tumeokoka mbingu ya kwetu. Umechelewa rafiki yangu. Ukiona mawazo hivi ya kitoto. Yesu anamnemea mimi si mtagaji mdogo kwanza. Anaokoa watu wa kaministri ka usonemu tu. Siwezi kumwabudu. Mimi najua Yesu jabali rafiki yangu. Alifia watu ulimwenguni. Alikuja kuokoa ulimwengu na akili ya watu kuwapeleka mbinguni. Yesu ana akili ya watu kuwapeleka mbinguni. Yaani mbinguni tutaenda wengi. Ni akili yako tu ndogo unafikiria eti wengi wanaenda jana. Wengi wanaenda mbinguni. Yesu ana akili. Mara ameleta corona hii hapa. Kila mtu kanisani, baba katika jina la Yesu, naomba unisamehe. Akisikia mapafu, unajua kuna magonjwa mengine yanaandaa watu kufa na wanatengeneza. Akisikia mapafu yakianza, hewa inaanza, nashindwa kupumua. Nitie mchungaji, hebu nitie. Leta, kuna dude linaitwa ukimwi. Yua hapo kidigidi gugu. Kuna mtu mmoja aliulizwa swali na mwandishi wa habari maarufu duniani. Alimuuliza swali gumu. Huyo mtu alikuwa na ukimwi. Akasema umepata faida gani baada ya kupata ukimwi? Unajua hilo swali ni gumu. Eti anaumwa alafu namuuliza umepata faida gani baada ya kuumwa ukimwi? Unajua yule mtu alijibu. Akasema faida kubwa niliyoipata ni kuandaa maisha yangu ili nikakutane na Mungu. Yesu anakili. Chezea Yesu ni. Ah, we. Yesu hawezi kushindwa na shetani, niwaambie. Hata siku moja hawezi kukubali. Na hata kubali kama umjui, kamtafute atakwambia. Ana njia, Mungu ana njia za kutupeleka mbinguni, yani anazo nyingi. Ukijifanya mbishi, utaki kusikia, atavunja miguu yote hiyo, utakaa wewe mwenyewe utaanza kusema Yesu uko wapi? Yesu! Utaita mama, haitiki. Siku hiyo uta Yesu, sasa mimi hapa mwanangu, mimi hapa pole. Anapuliza na kuuliza. Pole, pole. Chezea Yesu ni. Kwa sehemu namfahamu. Ana akili sana. Kuna watu nawafahamu walikuwa na kiburi. Kagongwa na dude linaitwa ukimwi. Anako. Aikatiki. Kichwa kiko. Uwezi jua kama kuna mtu amelala hapa kitandani. Siku hiyo wakatufuata. Tukamwambia yule dada, afangilisa. Yule dada ana kiburi sana. Anaweza kukubali kweli? Sasa twende. Tukaenda. Tunagonga, tunaingia mle ndani. Mama yake anamwambia, kuna wakina Steven wako huko, anataka waje kukuombea. Uko tayari kusikiliza? Akasema, hilo ndo nilikuwa nasubiri. Anasemaje? Hilo ndo alikuwa nasubiri leo. Mdada wa nguvu huyo, mjini akipita watu wote wanajua kuna mdada amepita. Alikamatwa siku hiyo. Unamuongoza sala ya toba leo, kesho kutwa safari. Kwenye kusa wanaimba, afu ile mwene, mundu wa kangoga. Nalewa manake, amekufa tu, amna mtu aliyemua. Chezea Yesu. Sasa rudishe mawazo. Yesu asiwe. Rudishe mawazo, rudishe. Mnisikilize. Kuanzia leo, usitoe sadaka zako ovyo ovyo. Jifunze kusikiliza. Mimi siku hiyo Mungu akaniambia, peleka hii sadaka, kuna kwaya inaitwa kwaya fulani, nenda kawape hiyo zaka. Nikamwambia mke wangu, na bahati nzuri sisi tulishafunguliwa siku nyingi na madhehebu. Ndio maana mimi siwaulizi hapa na madhehebu gani. Najua nyinyi mnatoka madhehebu tofauti tofauti. Nikasema sawa.
nikapiga gari moto nikaenda. Nafika pale kwenye kanisa lao, kumbe wananifahamu. Nilikuta ile kwaya, kuna kwaya inafanya mazoezi nje, wameweka maspika. Ninashuka tu kwenye gari naenda, akaja kaka mmoja hivi. Asa mtumishi, umekuja leo kwenye kanisani kwetu? Umekuja? Nikasema kweli bwana, leo nimekuja kwenu huko. Ah, nikasema hey, kumbe wananifahamu. Na mimi nashangaa, ah, kumbe wananifahamu. Sasa una shida gani? Nikamwambia bwana, natafuta mwenyekiti wa kwaya fulani. Akasema ah, kwaya yenyewe ndio hii inayofanya mazoezi hapa, ila mwenyekiti bahati mbaya hayupo. Nipo mimi katibu, yani kumbe yeye ndio katibu na mweka hazina yupo. Nikasema ah, basi tumalizane na wewe. Nikatoa bahasha. Akasema ngoja kwanza. Akaenda kumuita mweka hazina na mtu mwingine hivi. Sasa sijui ni mwenyekiti msaidizi wakaja. Nikasema bwana, Mungu ameniambia niwaletee sadaka hii. Wakashukuru sana. Asante sana mtumishi. Asante. Wakanisindikiza nikaingia kwenye gari safari. Baada kama miezi miwili hivi, siku moja nipo nyumbani kwangu. Nashangaa watu wanaingia. Wako kundi wengi. Wameingia pale ndani, nimewakaribisha na yule bwana namkumbuka katibu, wamekaa. Walipokaa pale ndani, wakanipatia zawadi ya DVD. Wakasema ngoja tukwambie. Siku ile umekuja pale, kweli Mungu alikutuma. Akasema unajua wakati ule umetukuta ndo tunataka kuanza yale mazoezi, tulikuwa na kikao kirefu kigumu. Tulikuwa tuna safari ya kwenda kurekodi Dar es Salaam. Tumefeli nauli ya watu wawili. Kwa pale tukawa tunafuatilia, tufanyeje? Nauli ya kwenda na kurudi ya watu wawili tumefeli. Na namna ya kuwatunza katika safari tumefeli watu wawili. Ila kule wenyeji wetu watatu wamesema wana uwezo wa kututunza wote. Kwa hiyo pale tulikuwa tumekaa tunataka kupiga kula, ni nani na nani wasafiri jioni kwa mafuso badala ya kuondoka na basi wapande fuso, kwa sababu lile basi litawachukua wote. Ile kwa ni kubwa sana, litawachukua. Kwa hiyo watu wapande fuso pale Uyole, alafu waanze safari kwenda Dar es Salaam, tuwakute asubuhi, tuwakute jioni Dar es Salaam. Kwa hiyo pale tulisha kula ili wadondokea vijana wawili wa kiume wa kupanda fuso. Kwa hiyo ile hela uliyotuletea, ile sadaka uliyotuletea, ile sadaka ilitosheleza nauli ya kuwapeleka wale watu na kuwarudisha na kuwatunza njiani vile vile. Kwa hiyo ni Mungu alikutuma. Na tumekuja tumekutana na zawadi ya DVD. Ni kwaya maarufu sana. Toka siku ile nikajifunza kitu. Ah! Kumbe inahitaji katika eneo la kutoa kusikia. Kusikia Mungu anakusemesha nini? Utoe nini? Upeleke wapi? Kuna sadaka za namna hiyo wapendwa, ambazo Mungu anakupa maelekezo. Ninachokufundisha ni madhara ya kutokusikia. Kusikia eneo la hata la utoaji wa sadaka. Tunajitolea ovyo ovyo, alafu madhara yake nini? Hakuna baraka. Si ni bora tungekula tu wenyewe. Kulikuwa tunapeleka, hakuna baraka. Kwa hiyo ukianza kumwomba Mungu, zibue sikio langu, nipe sikio la kusikia, usishangae hata atabadilisha mfumo wa utoaji wako, nakwambia, ili akubariki. Kwa sababu mafanikio yako na baraka zako zimefungwa kwenye kusikia. Na ili Mungu akubariki, atakupa neno. Ndani ya hilo neno anaweza akasema nitolee sadaka fulani, ipeleke mahali fulani. Sijui mnanielewa au nawaacha. Si kila sadaka Mungu atakwambia. Nasema sadaka maalum. Waje niwape mfano wa mwisho. Alafu tukaombe Mungu azibue masikio yetu. Siku moja nilipata madhara. Ya hivi sikusikia. Tulikuwa eneo fulani naishi miaka hiyo ya nyuma. Katika eneo lile nilikuwa naishi, mimi nilikuwa miongoni mwa wanakamati wanaoandaa mikutano ya ule mji. Na inakuwaga mikutano mikubwa. Tunaandaa mikutano ya ule mji, tunaandaa na semina za kwenye ule mji. Siku moja tukawa tumeandaa mkutano kwenye ule mji. Kule kwenye kamati tukapatana. Sasa ni miaka mingi ya nyuma sana. Tukatumeandaa
na tumepatana kila mtu atoe fedha. Mimi na mke wangu tukapatana kwamba kule kwenye kamati tutoe shingapi. Tukajibana bana, tena wakati huo uchumi wetu mdogo kweli na mke wangu. Na kwa sababu tunampenda Mungu na tunajua kuna baraka kwenye kutoa, na anakuja mtumishi mkubwa akili nasema tutoe. Sikiliza. Nikasikia sauti ikisema na mimi, usitoe hiyo sadaka pale. Na Mungu akanipa maelekezo ile sadaka niitoeje. Tena aliniambia wazi, inyosha moja kwa moja kampe yule mtumishi. Ni mtumishi mkubwa na mheshimu na muogopa. Nikakataa. Nikabishana na ile sauti, nikasema kwa nini ni kwanza wale kwenye kamati watanielewaje? Kwenye kamati hapo watanielewaje na mimi ni mjumbe? Na ni kiongozi kiongozi, watanielewaje? Siku ya kwanza sikutoa. Ah, mwishoni nikaibeba ile hela nikaenda nikaitoa. Jamani niwaambie, nilivyoitoa ile sadaka ghafla. Unajua ukiachana na Mungu unajua. Yaani unajua tu, unajua. Nikashangaa nimekosa amani kiti. Alafu ghafla nikaona kama niko na ukiwa hivi. Kama kuna kitu kimeondoka kwangu. Nikajifariji. Jioni nikaanza kulia. Nikaenda chumba changu cha maombi nikalia. Kaambia Mungu nisamehe. Na unajua nilisikia ile sauti kivipi? Mungu aliniambia wazi kabisa kwamba nisitoe ile sadaka mahali pale. Na aliniambia namna ya kuitoa. Mimi nilikata. Ila nilisikia. Lakini kwa sababu ambazo mimi nilikuwa naziona zina maana, nikajikuta nimekosea. Sikiliza sasa. Semina inaendelea. Mimi yani hata kwenye ile semina kama sipo. Yani hata ukiniuliza lile somo lilifundishwa lilikuwa ni yani ni tumeachana na Mungu kabisa. Ni kutubu tu na machozi yanataka kutoka. Tena ya moto hivi. Semina imeisha. Tuko kwenye tathmini tumemaliza. Zikapita siku chache. Nikashangaa kiongozi mkubwa wa ile kamati tunaita mwenyekiti akaniita. Akasema mwanangu hebu njoo. Nikaenda. Akasema nimekuja kwako nataka ushauri na kuna jambo tufanye. Kwa nini? Anasema fulani ambaye naye alikuwa ni kiongozi, alikuwa katibu. Kumbe hela zote zile tulizotoa pale siku ile na zera zingine amechukua. Mwambie zako, hapa unapata baraka au upati baraka? Kama ukusikia utapata. Lakini mimi nilisikia kabisa Mungu ananikataza. Napata baraka gani? Akasema siku ile alizichukua zote. Na alichukua mpaka matoleo mengine. Akawafundisha mpaka watu wengine namna kuchukua zile sadaka. Kwa hiyo nataka tukae naye. Ni mtu mzima na namheshimu mjini hapo. Huyo mtu nakwambia akipita watu wote wanasema mtumishi amepita. Oh glory, Bwana asifiwe. Ujambo. Mimi alikujaga aliniambia nataka nikupeleke Uingereza. Alafu huyo mtu ndo naenda kumuuliza umekula sadaka. Mwambie wenzako naelewa. Si watani, alifungaga safari akaja akaniambia kabisa wazi. Anasema nataka nikupeleke Uingereza. Mimi Uingereza nataka kwenda. Nani hataki kwenda Uingereza hapa? Sinidanganye mtu. Sawa, Uingereza sio mbinguni. Lakini mimi nataka niende Uingereza miaka ile ya nyuma ile ndio unaambiwa uende Ulaya, unaanza kufikiria nitapanda ndege, alafu siku moja nitapiga hata siku moja na wafundisha watu, na siku moja nimepanda ndege naelekea London. Watu sio wanaona ubonge la mtumishi, sio? Kumbe hamna lolote. Haleluya. Sasa huyo mtu alishakuja hata nyumbani wangu, anasema ananipeleka Uingereza ndio kalamba sadaka, alafu sadaka yenyewe mimi mwenyewe nilitoa, alafu Mungu alinikataza. Nikaanza kujutia, nikasema ningejua si ningekula na mke wangu. Haleluya. Aliulizwa yule mtu, kwani alikataa? Alisema, "Eh, nimechukua." Kwa nini?
Akasema mimi ni mtumishi. Na ndio niko jirani na watumishi wote wanaokuja kwenye mji huu. Na kweli yeye ndiye alikuwa anakaa nao mbele. Hata kama ni wazungu yeye ndiye anajua kutafsiri. Wengine wote nyie mnasema tu of course because anasemaje? Yeye ndiye anajua hapo mjini. Akasema nilichukua kwa sababu mimi nasimamaje mbele sina suti. Kwa nilienda kukata vitambaa vya suti. Miaka ile huduma zote tukifundishwa tunafundishwa kwenda dukani kununua suti ni dhambi. Kwa hiyo lazima ukakate kitambaa. Sasa ukikosea fundi unakuta hiki kidude hiki chapa ndio kiko hapo. Lokole huu, Mungu atusaidie. Tunatoka mbali. Lazima uvae suruali bwanga. Yaani ukivaa suruali kidogo hivi hujaokoka. Kwa hiyo ukipita hata kama koroboi iko pale ina nani povu inazima. Hapo ndio unajua huyu ndio mpendwa kaja.